Hatuli ku lifestyle mbo nyo kwanga mtu kubera katusemule bulungi nyo Uganda lifestyle kutubera as usual nze waswa Emmanuel abitwanga tukwasanyize ja fe mpola mpola abanonya ku Facebook account yange mumanyi nyo Emmanuel waswa ndi madi mtebi omukulu omulunzi wenkoko okuva wali oyo tengoko stambula bulungi stambula wako ebusaja ngone gumula bayakole chuma chuma chimbo chino brude eni yago ngita inchu beta sibyo mutyo yakola inchu beta yabula gambi ajinonya buza anze ze buloka wayo kati Nzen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 
Mwishitakete? Hmm. Kati chonchi bebe mkugamba it was a one on one store. One story. Yangano jifru mene jifru mizoru gamba orundi. Adesi wa maridide kwa biya divi. Toka jaya amatu kubade na yetu mlago gerebi. That's why ino mkazi wa mfumbo mru unji. Wayo kanyine bawe. Tamlago gerebi gambo gambo. Emudoka achito unsa hali yanga yevuga Grace Kani luwako na chuko. Music yuma yiba promoters yuma life yuma yitamu. Mwuko yimbi yunaba ngamata nika Spice Diana. Mwanyi mru unji nga tanika music. Nye ya yitamu na watu ya sinka na. Chimanyi gwe abayi bano smana chitabate gira Spice Daddy amufuka cha bali bala bakati Spice Daddy azibe nyimbe yoka Davis atu neti bamanyira ifu mwalo ya itamu kwi nze je bala ba fetu tu kula na bayimbe walo ko pite sinkula naye awaluo raise of pass sinkula naye walo 16 master bayimba nyimbe kula nabo na ya bayimbe bano they don't know the hustle zira bane pandi ko limalo no mwana oyo no pite skubukete but omutendera oguli wali okutya kulima mu system. Of course, even yeah, wakai nga kwezechi. That's why now they happy nyoku Big Trail. Zamba nga komiyo. Muku waso ko muno na agende uwe. Nika waka de Big Trail unene nyoku Zamba. Yego sango muimbi atajukira. Ayo wata jangipa. Big Trail international artist. Wada ina kaimba haka. Kam. Na yeo wanga chawa respect Zamba. Because Zamba aja Radio City. Ku Saturday. Big Trail wa muku bile simu. Zamba nagawa mlesa agendaka. Na yeo mvudeyo. Wada zeo kunda tuni tukende uko ugera. Okay. Big Trail atajukira mtu ya mkulachi. Ya miyamba. Ya mufula chari. Talent chari haji ina. Na yoku tuka kugozi nga lanyi niyo sicha angu. Wafuna ufunji kuitabi kwa hili yukulogo za antikatono. Tekana shikarimu ganda wangimu. Ganda munu. Aba imbe jojote bachimanyi. Wali ya misoso jotabanyi muwene. Walabo ingida sawa munano kwechino. Zena ingi naingideko. Naingide sawa munano. Ndenga jina interview mse semu anga kusawa ya kubukete. Eji. Ngeteka ya ngambe jika majimemba. Gwenomi mba musa. In fact si mba sanga o. Sawa mnyakali ba sange wanu. Wane kamparo mtu kukua. Buri kwa kubile simu. Native program neba temanyidua. Mafuta gazike. Buta andikida kwa. Kwa kato imo chimanyi. Saka kwa gila vipi ya finga wa media na vichi. Na ichi yeta uye mbele uchimanyi bulo unji. Luwati nchi uli mtu wali ya waloza kufunya kuchi. Kui. Kumula late. Kati notu nuli ya matunga batu. Bane chiti uze shanyi ziza njo. Kati tutumale. Obusungu kwenye panjina. So chikumu yonachi ya kwa zili chaba deyo. Ni waba ya ziba ya ziba. Watesu ya nchi ya zitu wala ya mwese ni wakulachi. Ni bogira. Ni watu ula. Nota naika kusaza msa jabuti. Kwa zindawa abantu banji. Chaka ya vuma uka milio na mungu mwenye njimba awe zaachi. Nuzo chaka ya miaka hivi itajaya nga zewa uka milio. Tejawe ya. Na ya vuna njimba njinji nyonga vuma uka milio inabichi. Ula hii banga tewa chaka gazi. Banabana. Chaka gazi umu liyona hida. Ni bomba na waza laifu ya bila njia umu. Embera ya banabana jibateka umu. Kana yoko no mwala ni kalo nantongo. Adi mkwa gila guli ya bigambe minje nyo. Ni ya fusa independence. Eagles production simanya golden. But at a point. Well. Nzezi kizu ganyan na kadi na wa imbi sometimes. Ndi horusi mani janzo kuba. Ako exploiting ana vichi. Na ye. However much mani ya ku exploiting zati ya. Ni waba kutadu waba wanini. Wadaba ngaru taro. Mozati ya kula seni muntalo kaimba kakapa hapa. The first years of Utaro yafuna marriage. Nechukumi. Na hiyo sene za Utaro zaafunye after Mozart. Mpitirimu. Zenka nankana Mozart zi ya mtu walako. Aina mtu kukuzi kona ya still. Tumaga mexpose. Feli na watu wetukole deni watu isabubi. Tuiza gina publica ino yu. Yile njimiza wachewa nunga mfaji yu mulaba. Mulaba ku TV mbati. Nibuwezi ganesi na utuiza kujol publicly. Nure nga kwa asa. Nijukia kumaifo maboso bachi. Ya mkula chino na chili. Of course. Ito chili yu baba bakula chi. Katimbi ya vudoni yetu honda. Ukwetu na kuenda chukugasa. Tawali. Because we do have the chair because of it. Chitwansa yangu metika mchezo mwe masikeni na kudamu haroyo. Go busungu humuruma. Zesina kuchu chitwansa nganize. But we talked for like 30 minutes out of camera na katunyumi yabunyumi. Nanga mbaye mani musungu wavunyo. Chitof. Nemuka chitwansa. Okoze sende mekamu Grace Kani. Ngata ni adeso. To inazo kola mwa temi zivugana simu mani. Lukimbo. Wano watu wote kamu nofuna mbashiba. Nekati Grace Kani. Tewezo na mpangisa demi tuwa rakana vya kuhini. Kwa hino kwa hino kwa hino kwa hino senta. Kwa hino kwa hino senta. Afune stage performance ya semu lada. Zejuke na ule na bachaza kwa kunye mbida. Sen. Singa kule zina wa zina bawa. Ujena kwe honya. Ntini nyo. Jeno. Kani huli. Uo msaja na kubiza uwe wiki na kuteka wabu kademu satu. Cash down. So kati. Papa. Njuka na kambu kwa hino. Mwala umuna kenyo no half kenyan. Minayo. Yave wari next. Adete yogi la vinji. Nimi na yabonye bonye nensi kana yesi nyaga nakola nenda wose yako myaga na kwele brand ndaba papa oluno Grace Kani akupe simu ni bamusulira kasatu papa ni bamunona wabali buna papa ngona kulugenda kuziba ngomya musize musereza sonda 10 na tufanalizing omuntu nango yokoledde ko bachi tada mu exposing publicly okay
because if you could have been you are again now to the king of your college. So you never talk with you, Tamus, but you shouldn't be both. Okay. Now, Bantu, but you need to know you're a public, and I think you're a good one. But you got to see you be judging. I don't know who you get to eat in my video. Never mind, I'm rose up. Can you understand? I don't know what to say, but they say that you're going to get to Gambachi, you're going to get to Gambachi.